Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salatu wa salam ala rasulillahi wa ba'd. Tukiwa kwenye kikao cha 25 cha siku ya 25 katika sauma mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kuachwa watu huru na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema: Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faza. Yoyote mwenye kuepushwa na moto na akachiwa peponi, hakika mtu huyu amefaulu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema: Inna lillahi utaqa'u fi kulli yawmin wa layla, yani Ramadhan. Mwenyezi Mungu ana wenye kuacha huru kila usiku na mtana. Mtana na usiku, ikimaanisha katika mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani. Akasema: Inna likulli muslimin, hakika kila muislamu anayo, fi kulli yawmin wa layla, katika kila usiku na mchana, da'watun mustajaba, maombi ya kujibiwa. Ni hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad wa sahahahu al-Albaniyu kwenye hadith rakam 2169 katika kitabu Sahih al-Jami. Na nimekukusanyia sababu 20. Hizi ni sababu za mtu kuwa tohuru na moto. Sasa lililobaki kwangu na kwako msikilizaji ni kutenda tu, kwani ni zawadi kubwa sana na ni ghanima bora sana atakazoghanimika nazo mwanadamu. Sababu 10 za kukufanya uachwe huru na moto. Sababu ya kwanza, kuwa na ikhlasi kwa kila ulitendalo. Ulitendalo lifanye kwa ajili ya Mungu, ndiye atakayekulipa. Sababu ya pili, kuichengeza swala yako kwa kudiriki takbiratul ihramu pamoja na imamu. Ni sababu ya kuwa tohuru na moto. Sababu ya tatu, kuhifadhi sala mbili, alfajiri na alasiri. Ukiziwahi sala mbili hizi, alfajiri na alasiri, ni sababu katika sababu za wewe kuachwa huru na moto. Nne, kuhifadhi rakaa nne kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri. Tano, kulia kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sita, kupiga hatua katika ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saba, kuwa na tabia njema, na wengi watakaoingia peponi mvacha Mungu na wenye tabia njema. Nane, kufanya uzuri malezi ya banati na akhwat, ukawalea vizuri insha Allahu Ta'ala, ni sababu za wewe kuipata pepo na kuwa tahuru na moto. Sababu ya tisa, kukaa kwa ajili ya dhikri, kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kutoa nyiradi zako mwenyewe baina yako wewe na Mola wako, baada salati al-fajri mpaka kuchomoka kwa jua upige na rak'ateni, ndugu zangu ni katika imani. Sababu ya kumi, kutoa sauti ya dhikri hizi kubwa, baada salati al-fajri, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sababu ya 11, kupiga takbiri 100, kuleta takbir Allahu akbar Allah 100 kabla tului shamsi, kwenye kikao chako kile cha kuleta adhkar mpaka kuchomoka kwa jua. 12, wasia wa kuleta dhikri hizi za usubuhi na jioni, adhkaru sabah wa adhkaru almasa. Sababu ya 13, kuleta tasbih na kuleta tahmid mara 100, subhanallah walhamdulillah, ni sababu ya wewe kuwa tahuru na moto na kuipata pepo insha Allah.
Kumi na nne ni kukithirisha dhikri hizi usiku na mtana, na ni maarufu la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sababu ya kumi na tano kutufu katika al-Kaaba mara saba na kupiga rakaataini baada yake katika makamu Ibrahim. Sababu ya kumi na sita mkopo wako ukikopesha uwe ni mkopo mzuri kwa kumpa ndugu yako chenye kumsaidia katika maisha yake, ama kupiga hatua ya kumuongoa aliyepotea. Ni sababu ya kutengwa na moto na kuipata pepo insha Allah. Sababu ya kumi na saba, utetezi wako kutetea heshima ya ndugu yako Muislamu isivunjwe. Mtu huivunda heshima ya ndugu yako, moja katika makasid sharia, pia imesimama hapo katika dharuriyatul khams. Okoa heshima ya ndugu yako, tetea kuvundwa heshima kwa ndugu yako, zote ni katika sababu zitakazotupa sisi neema ya kuwa mbali na moto na kupata pepo. Sababu ya kumi na nane, kupiga mshali katika ndia ya Mwenyezi Mungu uko vitani, silaha yote utakaoirusha, basi inshallah nkuneemeka kwako na kughanimika. Sababu ya kumi na sita, kuwa na bidii na kukithirisha dua zote ambazo ni maathuratun ani Nabi sallallahu alayhi wasallam, kuleta adhkaru sabah, adhkaru almasa, kila dua ambayo imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulimi wako urutubike kwa kuendelea. Sababu ya mwisho ambayo ni sababu ya 20, kuitengeneza saumu yako. Usifunge kwa kufunga mdomo na kula, ni kufunga mdomo na kula na yote yenye kufunguza kupitia kwa mdomo na mengineyo, kulisha machakula, kuwalisha maskini. Hizi ni sababu 20 insha Allahu Taala, ukizitekeleza kwa kiasi alichokuwezesha Mwenyezi Mungu, asa Mwenyezi Mungu akakuwa akakufanya mmoja kati ya wenye kuwa tahuru na moto na kuingizwa peponi. Faman zuhziha anin nar, yoyote mwenye kutengwa na kuepushwa na moto, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faza, mtu huyo hakika amefaulu. Wa mal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni maisha ya kudanganya. Na ikiwa maisha ya kudanganya, usighurike kwa mwenye kughuri, wala usighurike na dunia yenye kughuri wengi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.